ni sahihi kwa mujibu wa katiba ya Kenya, sababu Kenya kuna jambo linafanyika nje ya katiba, lakini pia kwa mtazamo wangu pengine naweza ukaona ni kutokana na mazingira ya hali halisi ilivyo katika siasa ndani ya Kenya, hasa baada ya maandamano makubwa yenye ghasia yaliyosababishwa na kwa kimaelezo kwamba mswada wa fedha uliopitishwa bunge la Kenya ambao baadaye Rais Ruto alikataa kuinsent, yaani kusaini. Lakini kikubwa zaidi unaweza ukaona pengine kulikuwa na jambo jingine nyuma ya maandamano haya zaidi ya hiyo mswada wa fedha. Hilo ndio jambo limefanya sini baraza, kwa sababu mawaziri wenyewe nao walianza kusultana na kuonyesha msimamo wa kuitetea serikali, wakawa kama wanamwachia Ruto hivi bila kitu. Lakini pia mbali ya Ruto kuondosha kusaidia kuitetea serikali, kuna jambo jingine Ruto alitakuonyesha waandamanaji kwamba alikuwa tayari kwa ajili ya mazungumzo na marekebisho, jambo ambalo kwa bahati mbaya sana waandamanaji hawajalikubali, bado wanamtaka ajiuzuru NATO. Tunaweza kusema kwamba Rais Ruto alikuwa hana chaguo jingine tofauti na hili. Alikuwa na njia nyingi na alikuwa na uzoefu kutosha, lakini kile ambacho wabunge walipitisha kimekinzana na matakwa ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakawa waandamane walinifuja, lakini kimsingi ni kwamba wataalamu wa uchumi wa Kenya waliona kwamba hili jambo likifanyika au mambo haya yakifanyika kuhusu mazira ya fedha, hasa kuhusu kodi na watoto mbalimbali, uwezekano wa uchumi wa Kenya kuimarika ni jambo linalokuwa wazi. Kwa hiyo walikusudia kusudia fedha kutoka watu wa kawaida ambao ni wengi, lakini wale watu wa kawaida wanasema hapana, mswada wa fedha na kasoro, kwa sababu mama yake na Rais Ruto wengine waliokuja wote zai wanaonyesha kwamba Kenya bila shaka ni nchi ambayo inakwenda mgogoro. Yaani ukitazama tunaweza kuona kabisa kwamba mgogoro unakuwa mkubwa kwa sababu ya katiba yao kwanza, na wanasheria wengi wamesema leo kwamba vurugu ya Kenya ambayo inatokana na waandamanaji na mswada wa fedha imemfanya Ruto kuwa mhanga, yaani mhanga wa mabadiliko makubwa ya katiba ya Kenya, ikimaarufu kama katiba ya Bomas. Tunaweza tukasema pia huyu tunamuona Rigathi Gachagua ambaye ni makamu wake wa rais alisisitiza kwamba serikali yake itaongozwa na makatibu wa kudumu katika wizara hizo. Hili linaweza likawa na ufanisi kiasi gani katika siasa za Kenya, lakini pia kuliweka taifa katika misingi halisi? Uwezekano upo, makatibu wakuu wizara wanaviongoza wizara hata zikivunjwa, yaani wakiondolewa mawaziri, lakini ufanisi lazima utapungua, kwa sababu huyu anafanya kazi kama mtaalamu na msimamizi wa sera, na kwa nini? Maana mawaziri mara zote wanasimamia sera na hawa wanasimamia mambo ya utaalamu ya kawaida ya uendeshaji. Kwa hiyo anapokuwa yupo waziri anaendesha sera, bila shaka kutakuwa kuna kusigana kati ya utaalamu na sera yenyewe. Kwa hiyo wizara inaweza ikajiendea ovyovyo tu na kusikia mambo yamekwenda kinyume, lakini kimsingi ni kwamba waziri au waziri mdogo katika wizara ni watu muhimu sana. Bila kuwepo kwao wizara itaishia kutoa fedha, tunapolisipaji yene mara fulani mara fulani, lakini baadhi ya mambo yanayofanya hiyo fedha zuna fulani yatakosekana. Kama miongoni mwa vitu ambavyo wanashinikiza wa Kenya, lakini pia hata wachambuzi wanajaribu kuliangazia, ni kwamba hivi karibuni tuliona mmoja wa mawaziri alikuwa anatoa harambee kiasi kikubwa cha fedha pasi na shaka, lakini pia mwingine akaonekana akisema saa yake aliyovaa amenunua karibu 800,000 za Kenya, hali ambayo iliibua sintofahamu na wasiwasi mwingi kwa Kenya. Na wengine wanasema ni miongoni mwa sababu zilizopelekea Ruto kuamua kuchukua uamuzi huo wa kulivunja baraza hilo. Inawezekana sana jambo lipo, na si hilo tu, pengine watu wanaangalia vitu vidogo vya saa ya mtu mmoja kama kaiba au mishahara yake ambayo haifadhiliwa vizuri, lakini kuna vitu vingine Kenya watu waangalie mbele zaidi. Kuna tatizo la mabunge ya kaunti mbalimbali, ambapo kuna mabunge mengi Kenya, kuna bunge kuu na mabunge mengine ya majimbo ambayo nayo wabunge wake hukaa vikao na wanaspika wana kila kitu, na vikao hivyo huchukua fedha nyingi sana kutoka serikalini. Wataalamu wa uchumi wanakadiria kwa bajeti ya Kenya zaidi ya nusu ya bajeti ya Kenya ambayo ni trilioni 85 inakwenda kugharimia mishahara ya wabunge, marupurupu na vitu vingine vya namna hiyo, kuanzia bunge kuu la nchi ya Kenya hadi mabunge ya kaunti mbalimbali. Kwa hiyo kuna tukuma sana, lakini si hilo tu, ule umaskini wa Kenya, watu kutokuwa na uwezo wa kumiliki ardhi, na watu wachache wenye kumiliki ni wale wenye mapesa mengi na makampuni ya kigeni, inawaacha Kenya kuwa mawakala wa mitaji. Na katika hili shida inakuja kwamba kama huna mtaji, yani kwa maana yani ardhi ni collateral, ni dhamana, kwa kuwa Wakenya wengi wana dhamana, hata kwa benki hawazikopa,
kama zimefanya kazi za serikali na kadhalika, hawezi kuwa benki. Na matokeo ni kwamba wageni wanaishi kama vile wanaishi mbinguni. Pasina shaka, jambo ambalo pia anapaswa kulizingatia zaidi Rais Ruto kwa sasa hivi ni walau kupunguza wingi wa mabunge hayo, kuwepo na bunge moja tu, ama nini ambacho mnapendekeza? Naona hili swala, bunge la Kenya inabidi likae, ianze kuangalia upya, na wananchi wakae na watengeneza sera na wakae, waanze kuangalia upya uwezekano wa kubadilisha baadhi ya tamaduni za uongozi wa Kenya kuelekea masuala ya ardhi na kadhalika, ili wananchi wengi wa Kenya waweze kumiliki ardhi na ardhi iendelee ibaki kwenye mikono ya serikali kama ilivyo kwa Tanzania, ili Wakenya wengi wapate kuona. Kwa sababu swali linakuja ni kwamba wangefanya utaratibu kuitaisha ardhi, jambo ambalo ni gumu sana kwa katiba ya Kenya, kwa sababu ukitaisha ardhi itabidi ulipe fidia, jambo ambalo sioni kama serikali ina uwezo wa kulipa fidia kwa leo ni ardhi kubwa kama familia ile Raila Odinga, Raila Dingara, Uhuru Kenyatta na ndugu zake na watu wengine namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni shida kubwa sana, lakini ingewezekana wangefanya hilo jambo kwa nguvu, halafu wakaongeza utaratibu ili watu wa kawaida wapate nao haki ya kumiliki ardhi ambayo kwa ujumla ilikuwa ni ya kwao, walinyang'anya na mifumo tu iliyojengwa na wakoloni wa Kiingereza baadaye, na baadaye Wakikuyu wa Kenyatta walipokamata madaraka hawakuweza kuibadili ili wanufaika na hiyo hali ya kuchukua ardhi ambayo kwa ujumla kwa Kenya inamilikiwa na watu binafsi badala ya serikali. Kwa hiyo watu ni nguvu ndio wanaweza kunufaika na ardhi na kupata dhamana za kukopa mara kote, lakini mtu akawaita sana uwezo. Na tutarajie baraza la namna gani jipya la mawaziri nchini Kenya? Bado ni kivungu mkuti, waliotoka na wanaoingia hatujajua sifa zinazotakiwa, lakini kimsingi kama atakuwa ameliunda upya baraza la mawaziri ni kama atawahi kuliunda, kwa sababu kuna uwezekano hata wakamwondosha madarakani kwa magumu. Lakini akijaliwa kuliunda upya baraza la mawaziri, kutatakana bila shaka yeye mwenyewe mwenye kuunda baraza kwanza abadilike kimtazamo na kimwelekeo. Atakapobadilika bila shaka atapewa wabunge ambao wanaweza kuakisi matakwa ya mgawanyo halisi na halali wa mali ya Kenya, rasilimali za Kenya hasa ikiwemo ardhi. Nafikiri ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo mtaraji wa bunge ambao mawaziri ambao wametokana na wanaharakati wa siku nyingi wanaopinga ardhi kwa kwenye mikono ya watu badala ya kwenye mikono ya serikali, na jambo hili haliwezi kufanyika siku moja au mara moja, lazima kwanza kutengeneza sera na mwelekeo mwingine utakaosaidia kujenga uwezekano mkubwa wa kuwa na ardhi inamilikiwa na serikali, ambako mzamini serikali na watu wengine wote mnapanga, ili kila mmoja awe na akili.